Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ninajua watu wengi katika karne hii wanapenda zile injili za ushawishi. Apostles, unazijua? Ninaona gorofa ikiteremuka. Ninaona Prado ikikuja. Preach it, wacha na hii maneno. Gorofa haiteremuki, gorofa inajengwa na inabidi umejipanga. Ninaona Prado mbele yako, hata Probox hajaona. Anataka uchangamuke. Alafu ya malizi kazi yake. Watoto wa Mungu, Mungu ana katiba yake. Tuna lose vitu katika ufalme kwa sababu tumemwamini Mungu ndio, lakini hatujakuwa na imani katika manabii wake. There is nothing simple yenye inatoka kwa mtumishi wa Mungu. Hakuna kitu simple inatoka kwa mtumishi wa Mungu. Now, vile unabeba prophecy ndio vile ina affect maisha yako. Vile unabeba unabii kutoka kwa mtume, hivyo ndivyo unabii unavyoathiri maisha yako. Mtoto wa Mungu, upako usio uheshimu hauwezi kufanikisha maisha yako. Halo? Upako unaoudhamini hata kama watu wengine wataudharau, hiyo upako italeta mageuzi kwa maisha yako. Kwa neema ya madhangu, kwa nyumba yangu, kwa watoto wetu, kwa jina la Yesu. The power of prophecy. Now, kama unabii ni maneno yanayotoka katika pumzi ya Mungu kupitia watumishi wake. Tuko kwa hii madhabahu na hatujakuja kufanya biashara nyingine. Nataka ninene breakthrough kwa maisha yako. Una magonjwa katika jamii yenu hayajawahi kusikia dawa, katika hii revival nina address hayo magonjwa in the mighty name of Jesus Christ. Kuna hali imezungusha maisha yako, haujawahi kuwa na utulivu. Kuna watu wana vidonda vya moyo, kuna watu wana majeraha ya moyo, na hata leo hii wamekaa kwa ibada hii hawajui maisha yataenda vipi. Nina neno sauti ya Mungu juu ya maisha yako ya kwamba vidonda vyako vinapona, huduma yako inapona, moyo wako unapona, majeraha yanapona in the name of Raboshaka. Listen to this. Kuna watu hawajawahi kulala kwa sababu ya maisha ya kisirani na nuksi. Wakitaka kupata amani, kisirani kinainuka tena. Ninataka nitabirie maisha yako ya kwamba hatuwezi kumaliza hii revival kama bado uko kwa kiwango cha kisirani, nuksi na minunguniko, ugomvi ambao umekutesa. In the mighty name of Jesus Christ, nasema pata utulivu kwa jina la Yesu. Pata utulivu. Na kuna watu wengine ni kama wanaishi kwa hii dunia kimagendo. Maana biashara yao ni kututafuta tu. Ni kufanya nini? Yaani akiona Mrs. Apostle amenona hey na ameleta akikona na ni kama hivi imekuwa ngumu. Mtu wa Mungu, kuna watu ambao wana biashara ya kuhakikisha hatuna amani. Wewe, hebu salamia jirani yake, mwambie neighbor. Mwambie neighbor, watu wa kutufuata watapotea njia. Sema watafuata vitu yenye hakuna. Listen to this. Kama kuna mtu yeyote anafuata maisha yako kwa mdomo, kwa uganga na uchawi na ushirikina, kwa nguvu za kigeni, nataka nitabirie hali hiyo ya kwamba haupatikani in the mighty name of. Haupatikani. Na kuna wengine wanapenda kufuata tu watoto wetu.
Kwanza akionako huyu mami yangu akona mwalimu hapa na apostle mama watu wasikuletee na wasikubebe nani. Sikia, usikonde kwa habari za mambo ya watu. Salamia jirani yako, mwambie hiyo maneno vile nimesema. Mwambie wacha kukonda kwa sababu ya watu. Sasa wewe tu ni msomi mzuri kama ndugu yangu hapa, mwalimu, si ndio? Labda niambie akipashi niko na stress ya nini? Huyu mama Tafrosa amenisema vibaya. Tafrosa hata akufika tu. Amekupea wewe msomi stress. Hii ujinga tutoke ndani. Hii ni ujinga. Unajua kuna vitu vingine si ya kutupea. Hallelujah. By the way, ukikuwa na stress kabla hujakubali hiyo stress kukamate, angalia anayekupa stress. Mkague sana. Unaweza kuwa una stress umevaa nguo ya 2000 na anayekupa amevaa skati ya mbao. Sasa wewe ndio mjinga. In fact wewe ndio stress. Hallelujah. Yeyote anayekupa wewe stress, sasa wacha muujiza ukukamate. Muujiza wako umupe yeye stress. Wewe hautampa stress ya maneno, utampa stress ya ushuhuda. Sema hiyo unabii nikamate. Sema hiyo unabii nikamate. Stress wapate ya muujiza. Are you getting me my sister? Wakidhani ndio unashindwa, ndio wanasikia umeomoka. Na tulidhani ameisha. Stress ya muujiza. Ninaomba kwa jina la Yesu, maadui wanaotufuata na kutuumiza, Bwana wapatie stress ya muujiza. Yaani stress ya muujiza. My apostle, kuna watu wanaweza dhani ati kanisa inaweza kutingizika na nani? Hii kanisa watashikwa na stress ya muujiza. Wakidhani tunakufa, wataona apostle kwa TV anasema injili inasonga mbele. Wakidhani wanatufyeka, wanaona bado injili inatembea. Oh my God. Kuna watu tukianza kuhubiri walidhani tunabahatisha. Na walikuwa wanasema na hawa vijana pia na hapo wamechiweka kwa msalaba wataweza. Leo hii ndio wanatuita men of God, men of God. Wale watu ambao walikuwa wanaona tunabahatisha, leo hii wameshikwa na stress ya muujiza. Nataka nitabirie maisha yako ya kwamba hii revival isiishe kama hujapatia watu stress ya muujiza. Napeanga watu stress ya muujiza. Do you know, ukibarikiwa tu sai upite mahali huko, kuna watu wataanza kukonda. Na si kwa sababu umechukua share yao, ni kwa sababu unaishi kinyume na matarajio yao.